Wananchi power. Wananchi power. Usensi na uchinga hatutaki. Wananchi power. Wananchi power. Niseme ukweli nisiseme. Niseme ukweli nisiseme. Nimeangalia Kenya hii iko na utumbafu mingi sana yenye Mwai Kibaki alikuwa anasema ni mafia ya kuku. Na hatutaki mafia ya kuku kuenea kila wakati. Mimi mwenyewe nikiwa mbele yenu hapa ninawaambia kwa hakika tumeangalia mambo yanayotendeka hapa ni mabaya sana. Na ni mahofu. Kama ni maombi tumefanya. Tumefunga. Chenye ningependa kuongea ndugu yangu nilisikia akisema kuhusu watu kuchapwa. Watu wetu ndio nimesikia filio watu wamechapa market, sio watu wamechapa kwa barabara. Ukweli ama uongo? Ukweli ama uongo? Watu wamechapa sababu hawaelewi ambacho wanapoambiwa hawafanyi. Unapata mtu anachukua uchafu anarusha kwa barabara mchana, hata kama anachua wewe ndio unafanya kazi ya Green Army. Nataka kuwaelezea sababu wengi wetu hawajui Green Army ni nani, hawajui the green uniform inamaanisha nini. Mimi nilikuwa kule wakati Green Army walipewa nguvu. Niseme nisiseme. Niseme nisiseme. Wakati hao watu wetu walipewa kazi ya Green Army, waliangalia kuna wananchi wengi sana katika maeneo ya kule polling centers. Tukachagua mtu mmoja kila kituo. Wakati tulichagua tukapata tayari some polling centers iko na watu vituo 19. Gavana akaona ni vizuri watu wakwe hata 30, pesa irudi mfukoni, kila mtu apate 10,000 kwa mwezi, aende afanye kitu fulani, anunua hata sabuni. Makosa ni kuchapa watu. Lakini kwa kazi mimi nampa gavana hongera. Sababu mtu hata kucha kwa maisha yako. Hapa ni Kisii. Tuliama Keumbu, sasa leo tunakula ndizi Kisii. Mambo ya Keumbu tulitoka. Hatununuangi kama hata gari isimame. So kitu mimi nasema ni watu wamecomplain sana, wanachapa town, wanafanya nini? The whole Kisii County with 45 wards, governor alipeana watu 30 wa kufanya usafi, sababu kule nyumbani kuna mita ambayo imekatata kutoa maji, lazima watoe hiyo uchafu ndio tuchote maji. Si hapo governor anafanya kazi? Hapo governor anafanya kazi. Let us call a spade a spade, not a big school. So ndugu yangu niulize. Yes. Niulizie. So you are one of the Green Armies? Yes. Continue. Mi kama mmoja wa Green Army, yes. Kazi ambayo gavana alinipea ni kuona uchafu usikwe mahali ninatoka. Watu kama sahii nimeongea na watu kutoka Mashauri, nikiteremuka na waambia chungeni uchafu yenu. So gavana hakufanya usensi kupea watu 30 in every ward, wafanye kazi. Ukiweka times 10,000, hiyo ni pesa ngapi? 30 times 10,000 is the money yenye inaenda kwa kila ward. So in every ward in Kisii County kuko na pesa. Makosa ni mambo hii ya kuchapa watu. Mimi nataka kuwahakikishia. Ndio hiyo nataka kuchipu. Ndio nataka sasa kuchipu. Hata nyumbani ama kwa shule ukiwa na watoto wako, kuna mtoto mmoja ambaye ni mtukutu, atakuwa anachuna watoto wengine kwa darasa na wengine watakuwa wanasoma. So hata kwa Green Army kuna watukutu ambao wanachuna wengine wakati wanafanya hii kazi. Sasa ndio sasa kitu tunataka sisi. Sisi kitu tunataka ni usafi. Lakini hatutaki mambo ya vita. Sasa nataka kuwachipu vizuri sana. Vijana wanaiba. Nataka niwaambie kwa uzuri sana. Hii maneno ambayo inaongelewa ni mingi. You know, rumors inatembea haraka sana kuliko ukweli. Na mambo ya kusema ati hao vijana ni wezi, si wezi. Vijana ambao wanafanya hii kazi wako na vitu sawa. Wako na mapipi, wako na watoto, wako na mabiashara tofauti, wako na pikipiki, wako hata na magari. So mtu mwenye ako na gari hataenda kuipia mtu wa kipanda ndizi. Kwa hivyo mwenye anaiba ni ule mtukutu. Mtu mwenye kuiba si hao wa Green Army. Kuko na rule
yetu. Mtu ambaye ni mwizi atumupi nafasi na kama tunafikia mmoja mwenye amefanya hiyo kitu sai, we are going to open an office in Kisii County yenye mtu akipatikana na kocha ovyo, hiyo ni makosa, tunamchukua huko asichapwe. Already ofisi imeingia. Na kama unajua kuna watu wako na diabetes. Kuna mtu ni mgonjwa diabetes. Anakocha ovyo. Kuna vile mmetrainiwa mna handle watu kama hao. Sasa nataka nikuchipu hapo. Our Excellency Mr. Governor Paul Simbarati ameongea na wafanyabiashara wa Kisii. Wameambiana what to do. Hawa watu wenye wanauza kwa streets wakati wa nyuma, mkikumbuka, walikuwa wanafukuzwa kutoka kwa barabara. So sahi what has happened, governor ataongea na directors venye walisema waonyeshe watu mahali pa kufanya nini, pa kuchenga choo ya public. Na hao watu watakuwa wakienda huko, sababu nimeuliziwa hiyo maswali. Tunalipa sesi, hatuna choo. Ukiangalia upande wa Campus Junction mpaka hapa town ndani, kuna watu hapo kwa barabara. There are around 300 people. Hao watu hata kama wanatumia mikepe, si mnaona haifai. So sahi tumeamua, gavana, unajua wakati aliingia alipata uongozi wa county government umefanywa for 10 years. So mwenye alianza kuchenga hiyo, we are on that process, we are going to do that. So I want you to say your name. Tunataka kujua jina lako pia. Majina yangu naitwa Hudson ama Nyantika. Yes. Kabla mchukue, sababu tulikuwa tunaongea kuhusu hii vita. Hao watu wako na umoja. Wakati mtu labda amekuja kufanya kazi, kuna wenye wanataka kuchapa mtu wa kazi. So lazima wenzake wakuje wasaidiane. Ukiona hata wewe mtu anataka kukuchapa, usipopiga nduru utauliwa. So pia wao wanaitana wenzao wawasaidie kama na nyinyi mnafanya hapa juzi. Dakika moja tu. Sisi ndio tuliongea pale. Kabla hujamaliza. Nilikuwa nataka tu ulimuuliza vizuri hivi. Kuna mzee ako na diabetes. Yeye si mfanyabiashara wa hapa. Amekuja, amesikia amekazwa. Ameachilia mkocho umetoka. Atatoa wapi? Sasa ndio nauliza. Una handle mtu kama huyo namna gani? Wananchi power. Wananchi power. Lazima nijibu swali ambalo mmeuliza kwa njia inayofaa na kwa usuli. Mwenzangu Mr. Mochache, nashukuru sana umeuliza swali la hekima. Kuna watu wako na shida, wametoka kule tuseme Nyaribari Masaba, wamekuja hapa, si watu wa town, wanajulikana huyu ako na ugonjwa fulani. So hilo kosa ambalo mmesema watu wanachapwa bila kujua makosa yao, hata mimi ni mmoja wa wale wa kusema that must end. That must end. Kama mtu wako na kosa, kuna sheria na kuna vitu tutafuatilia. For example, leo asubuhi nimeona mtu huko culture ameenda hapo kando, amesusua, ametoroka na gari. Ukimsimamisha umwambie hii ni kosa nini, anaenda. Mtu kama huyo unaona kama anatoroka, sio ni makosa. Piga gari namba unajua. So fenya ameniulizia, tutajaribu sana, tutaongea, sababu we are the voters wenye tulipigia governor kura. Iwe ulimpigia huku mpigia, is the governor. Is not even the acting, is the governor. We must support him. Siku ikifika tutaongea mengine Alafu wengi wenu mmeniuliza ninatoka eneo gani ama punge gani la hapa Kisii County. Mimi ni mtu wa Nyaribari Masaba, kule mahali yule jamaa mwenye alitoroka na pesa ya ports anaishi. So si mnamjua yule ndugu yetu, sijui hata simjui jina sababu I don't recognize him at all. Wacha nichangie kwa hiyo ya usafi kwanza. Who is that? I don't know. Sijui alimuita sijui Manduku. Daniel Manduku. Mimi mwenyewe barabara ambayo natumia kutoka Nyantrago kuenda Masimba ama kutoka Nyantrago kuenda Nyamasibi ukienda nyumbani sio barabara. So sitaki hata kuongea kuhusu Manduku nini, but nataka kuambia saa hii tumeangalia. Saa hii Nyaribari Masaba imeangalia. Tumekuja na mtu ambaye ni mtu ako na utu. Mtu mzuri sana, msomi, ambaye ni Dr. Joas Momanyi Matonda. Huyu Joas Momanyi Matonda amesaidia
our disability. Ndio unaona amewapea mafuta hiyo ya our Rhinos. Amesaidia watu hata kanisani, amepeana resin, pipes imetembea. Is working so good and I think wakati bunge litafunjwa tukirudi kwa ground, you will see what we will do with nimeona mheshimiwa hapa utatembea kwetu huko na kuhakikisha Nyamasibi ward, Nyaribari Masaba utupe tunaona. Kabla uende muulize swali. Mimi nataka kuongezea ya Hassan. Yes. Yes. So ulikuwa kwa ile kitendo ilifanyika kwa Hassan kwanza. Wewe umesema unaitwa Hudson. Yes. Were you among those people walienda pale kwa Hassan? Sikukuwa kwa huko. Au hapo. Yes. We cannot verify. But unajua wengine walienda pale. Yeah. Si unajua wengine walienda huko. Sasa walienda huko kwa nini? Na hiyo si sheria. Na kuna kitu nataka kuongezea baada yako utanijibu. Utanichanganya ni kwa confused. Acha nijibu moja kwa moja. Ndio nataka nikuuliza hiyo, kuna mmoja anaongezea Hassan umalize. Asante sana kwa swali ambayo mmeuliza. Wananchi power. Wananchi power. Fenye niliwaambia Governor Simba Bola Arati alipeana kazi ya Green Army in Eiffel sub county in Eiffel ward. Mimi ninatoka ward ya ninatoka Nyamasibi ward. Ndio hiyo nataka kukuchipu vizuri sana. Ninatoka Nyaribari Masaba, Nyamasibi ward. Kule ambako mahali ninatoka watu wanafanya kazi hiyo, niko mmoja wao. We are 30 people. When this issue ya Hassan ili happen in town, we had seen a lot of